Gani? Si mdaktari, si umemuita mtu. Sasa mtipi ni za nini unatoa na hata kama ili kama ni ya utakitari. Ile mshipi yenye alitoa hiyo daktari. Nini? Unaona hiyo mshipi? Hiyo hata si mshipi. Hiyo sio mshipi. Angekupiga hiyo mshipi ungekuwa hata kama menda ama sijui ungekuwa kama nini. Si... Wewe hata ni daktari fake. Kama ungekuwa daktari original wewe. Ni vizuri. Sasa niko nataka uongee na daktari Mabia. Mtu afanyiage mwanaume mwenzake hiyo design. Sasa mimi usiniwe. Acha uongee. Tande! Macha ni kuingize box. Niniko ndani ya hiyo box. Mambo vipi, Jones na Silver? Kawaida yetu ni kama kawaida, niko na Oga. Sasa mkicheki niko na DJ leo amenyenyekea. Juzi ametupiga, anataka kutupiga mawe, akapiga daktari kifua, akasema Daktari akajifanya mjinga, akamwambia kuja tuongee. Ukaringa. Kuja tuongee, ukaringa. Daktari alikwambia kuja tuongee mara ngapi? Na mara tatu. Ilikuwa mara tatu hivyo. Akwambia kuja tuongee ukapeba mawe. Sema tu kenye nataka kukua. Sasa mimi, nimemuita hapa hivi juu. Niliona wewe daktari by the way nataka kukutuma tu msamaha tu kwa wake juu. Kutoka nitoke hizo ile wakati tulikuwa na yeye. Najikuna kujikuna. Najukarushiana nini? Najikuna si unaona hata na venye natoka lasa isuku. Alafu bado tubu inanisubua. Shida ingine mpaka mabona huku chini kuna akusimami walai. Nini? Kwa akusimami? Sasa huwa ananichekelea walai. Mwambia tu Kenya alifanya nini? Wacha shida yenu. Unasukuma daktari. Tulikuona bana. Wewe hata ni daktari fake. Kama ungekuwa daktari original wewe. Tulimuona. Hata tukae chini hata sisi tusiumwe. Kimpia story by the way mnacheka tu na sijui mnacheka kwa nini. Unajua? Okay, makosa ni by the way mimi ni huyu daktari wenu nilikuwa tu naona tu kaa tu ni mtu tu ovyo ovyo. Mimi nasikia tu mkubwa anasema kuna kitu inaathiri mwili lakini obvious. Yeye ana mwili akona mwili kubwa lakini wewe mdogo utampiga. Anaweza fanya. By the way mimi sasa nilikuwa nataka kumtuma nini msamaha na kama itawezekana naweza taka tu unipeleke paka kwake. Juu by the way nilikosea. Kwa kweli nilikosea sana. Ushajua makosa yako? Makosa nishajua. Na juu sasa kama imefika pahali anafanyia mwanaume mwenzake hiyo design. Pia mimi hapo. Si mwanaume mwenzake, mwanaume mjinga. Si mwanaume mjinga kitu gani? Mimi baadaye unajua hata kama ni wewe John Cena. Hata mimi unanitishia, unajua tu. Unajua ni vile. Hata wewe unanitishia. Sasa anasema makangari imekata. Imekata kusimama. Au mwagi sasa hii. Hebu niambie ukweli. Na mwagika? Sijapatana bado na mwanamke lakini. Hai mwagi. Hai simami. Hata sijui kunaenda aje. Asubuhi kama mwanaume. Bado kokotu hivyo nini? Kuko sasa sijui nakwambia aje. Sijui hata nitawaambia. Sasa. Tukia muna nichekelea badaa muni hurumia muni. Ina nini? Alamu kujikuna kuna. Yuhu meisha inafaa tutafute daktari. Mwanaume ni mwanaume tu. Alafu kuna kwanza mtu mwenye alichagia hii mambo ni wewe. Wewe ndio unachagia mambo. Hakuna mahali. By the way wakati tunakuja unaona hata hiyo wakati mwingine hata nimeamka. Wakati huo mwingine just imagine nilikuwa huyu dia ananisababishaga by then nipatishe chungu. Every time hapana. Juu ukiongea vizuri tena huyu amefanya nini ameweza kuleta mambo zingine mpaka na jump. Wewe ndio unanisababishia hiyo maneno. Mimi nilikuwa hapo kidogo ukisukuma daktari. Usiwe mwenyewe ulianzisha. Lakini venye nimefanya nini? Unaona nyinyi? Okay, mimi daktari nitamuomba msamaha. Lakini kuna watu sitaachana na wao. Nani na nani? Sana sana nini? Mimi. Kate? Wewe unajua mko karibu na mko nini kimoja na daktari. Wewe by the way nakuweka kando. Juu sitaki kuona mambo yenye naona. Wala sasa inapitia. Karibu. Karibu nione. Lakini huyo gaa huyo. Mimi hakuna kitu utanifanya. Wewe Madam Rose na Kate. Mimi ni wa Mungu bwana. Hiyo ni mazingira. Mimi niko na daktari. Na wewe kuna Mungu. Mimi niko na Mungu. Sasa lakini sasa hiyo si shtu. Hao watu watatu by the way lazima tupambane na Kate, Oga na Madam Rose. Juu hata wewe John Cena mnaona aje? Hata kwanza huyu unaona hiyo siku? Hiyo siku namwambia. Mimi nimekingwa bwana. Huyu ndiye alikuwa anafanya nini? Hata nikifanya mambo namwambia. Nikisema nataka mtoto wangu, huyu by the way alikuwa analeta tu kelele anaanza kusema sijui mtoto hautachukua. Nikawa kwa kimoja na Kate huyu jamaa. Lakini sasa ulikuwa unataka kuchukua mtoto upeleke wapi ndugu yangu? Mtoto unajua. Unajua bado sijanyamaza. Ananyo Sijana bado mtoto ndio nitapewa. Yes, yeye hata hajafika hata kama nimemuita hapa unaona nimemuita ninyenyekee lakini mtoto ndio lazima nitapewa. Hata lazima. Mtu sita bisha tu na yeye tu ni doctor na John Cena juu ni kama kwa kimoja. Hata wewe unaonekana kama mfuzwa hii kazi. Hata wewe unaweza kuwa mchawi pia. Huyo jamaa ni mchawi. Huyo jamaa pia yeye ni mchawi. Mimi Mungu wangu ndio mchawi wangu. Itabidi hata tutafute nani? Itabidi nitafute da Madam Rose kwa sababu unaona wakati tuliacha mtoto hiyo time
Sidhani. Alafu sasa venye anaongea hivi. Aisimame kabisa. Venye anaongea ati atawafanyia kitu huenda sana niweze. Unaona kufanya vitu zingine. Na nikuulize akaunti yako inasoma pesa ngapi? Daktari aliniambia hivi. Hapo mahali umejiunga walikukataza hata usivae suti, ujifanye una pesa kwa nini? Ah, suti siwezi vaa. Juu suti hata nikivaa, unaona mimi hata nifariki. Nivalishwe suti, nijue naweza amka. Wala mimi naweza amka. Mimi suti hapana. Wewe ni maajabu. Ukikufa uvalishe suti unaamka. Eh, nijue naweza amka ibada ikiendelea. Juu mimi suti hapana. Mimi sivagi suti. Nataka tu nikae tu hivi. Alafu then kama inafika pale anachunguza mpaka akaunti yangu. Ndio anacheka mpaka anasikia njaa. Mpaka akaunti yangu anachunguza nini? Juu nimesikia kile yangu kuna pesa mingi sana. Pesa niko. Unaona bag imebeba pesa ba. Hapa hakuna kitu. Pesa. Pesa tumebagi na bag. Pesa tumebagi na bag. Lakini kama John Cena tu naweza tu kutuma kwa daktari juu anakusikianga na venye anajua anakusikianga. Na nime na venye hata na nini iko nimepiga nani? Anaitwa aje? Areko. Areko akaniambia nikiongea na wewe nani atakusikia vizuri. Sasa niko nataka uongee na daktari mwambie mtu afanyiage mwanaume mwenzake hiyo design. Hiyo ni vibaya. Unajua afadhali uguze place nyingine. Lakini sasa na huku nini? Na huku ground floor na tena mkufanya nini? Alijua alikuwa anataka kukosa sehemu yetu. Sasa mtoto mnataka kuninyang'anya tena mnyang'anye mpaka nini? Eh, hawa wengine wamebaki. Hakuna wewe ongea na daktari vizuri. Unamwonyesha madharau nini? Sasa by the way, kama itawezekana ni poa tu unipeleke kwake kama sijui kwake ni wapi. Na ndipo sasa nimeamua tu kuwaita. Lakini nataka nikupeleke kwa daktari. Niliona huyo mtu si wa kuchezewa. Mimi niko ready. Daktari kwake hawezi, maybe kama anaenda kwingine. Kwake? Sasa tunaweza ona naye wapi sasa? Kama si kwake. Utanijenga pesa ngapi? Mimi nalipa. Cheki. Mimi utanilipia fare. Tunatoka na wewe hapa hivi, nikuwekee gari yako mafuta. Alafu hapo hivyo. Sinaona? Hebu gari. Unajikuna. Sasa nikuwekea gari yako mafuta alafu sitakosa kukupea za chai kama in kama daktari kama by the utaongea naye na atasikia. Akisikia akinisamehe mimi hata nini nitakurusha kwa kitu. Nitajaribu usaidie lakini tunataka. Lakini huyu jamaa tafadhali ukikuja pale hata huyu achana naye. Huyu sitaki mambo zake sana. Huyu ndiye anachagia mambo zingine. Itabidi ndio daktari akuje sasa kwangu penye niko na Biblia karibu. Sasa mambo yako wewe ndio unachagia mambo zingine. Tutamuita kwako. By the way, muite kwangu. Daktari atakuja kwa hiyo. Lakini sio umpigie simu kama nilisikia kuna huyu mtu, unaona mtu kama huyo. Unaona mtu kama huyo. Huyo mtu kama huyo unafaa by the way uachane na yeye. Huyu jamaa si mzuri. Ndiye anachagia mambo. Juu hata mimi siko hiyo siku si unaona siko nirusha mdomo. Huyu ndiye alisababisha. Tunaongea hivi naita daktari kado huyo anamwambia usiende. Tunataka mimi tunapenda vitu zenye. Na wewe daktari wako vitu zenye ziko wazi, sio vitu za kujificha. Ah, lakini wewe ndio unachagia mambo zingine mpaka mtu anakasirika. Unapata hata anafanywa mambo mabaya na juni wewe ulifanya nini? Lakini kama nilimkataza tu usiacha kusukuma daktari. Lakini hebu nimwambie kitu moja. Unajua daktari yuko hapa. Hakuna kitu atamfanyia. Kuna kitu kingine nataka kumwambia. Unajua tena lakini daktari asionekane kama mimi ni mgonjwa. Unajua naweza ona chui kuwa imenyesha ufikirie ni paka. Kwa hivyo bado wewe ni mbaya. Vila tu sitaki kubishana sana. Usimwambie asiweze na mimi juu. Naomba msamaha. Na sijui bonus siku hizi unamkinikuja kuomba msamaha. Na nilimwambia mwachake kuja na hizi vitu. Kamera sijui mnakuja nazo za kazi gani? Mnanirekodi kwa nini? Ukitaka kutokidnap. Sijui hizi picha zangu mnapelekaga wapi? Sasa hiyo ni wezi. Sijui hizi picha zangu mnapelekaga wapi? Nilisikia ati wakilemewa sijui wako na queen wa bahari ama sijui kuna wanaletanga. Sasa situone hiyo nini? Naweza tamani sana nione ndio anasema yeye ni mbaya. Tuone huyo queen. Hiyo queen unaweza tuoneshe. Sitaki mabishano sana. Na sitaki mimi nataka hii story iishe. Kama ni daktari anisamehe. Alafu lakini akishindwa unajua saa zingine sijui nini mnaona nikinyenyekea mnaona kama tu nikaa nimekuwa kama mgonjwa tu hivi hivi. Mimi naomba wewe na daktari tu ndio nataka tu msamaha. Lakini hawa watatu wale mimi hata huyu jamaa huyu. Mimi hakuna mahali utanipeleka hapa. Unachangia vitu zingine, unachangia vitu zingine. Unasababisha watu waanze kukosana tu bure. Unaona mimi ndio nilitaka amani sana. Hiyo wakati huyu anavuruga. Alafu unaona sasa amekimbia. Yeye ndio wa kwanza kukimbia mbio anataka daktari. Hiyo wakati tulimuona.
Tulikuona mara mingi. Hiyo wakati. Mpaka wakaita kuja ni kutuongee. Unaona hata hiyo kuja tuongee kabiba mawe. Hiyo siku nilikuwa nataka daktari kwa sababu kuja peke yake. Sijui hata mlikuja na yeye kufanya nini. Na nikuulize hivi. Uko na bahati ile ile mshipi yenye alitoa hiyo daktari. Nini? Unaona hiyo mshipi? Hiyo hata si mshipi. Hiyo sio mshipi. Angekupiga hiyo mshipi ungekuwa hata kama menda ama sijui ungekuwa kama nini. Hiyo siku mtu. Sasa mshipi ni za nini unatoa na hata kama ili kama ni ya utakitari mshipi. Sawa? Wewe muangalie akienda kusaidia mtu lazima akoe amevaa hiyo mshipi. Unaniletea mambo. Hiyo si mshipi original. Hiyo lazima ni gari yake. Inakuanga gari yake. Kama itawezekana nikuwekee nini? Tuende nikuwekee mafuta, tuende kwa daktari. Sawa. Tupa hiyo mimi siwezi kaa. Pesa ngapi? Sasa mimi nimekosa peke yake, utanipa 10,000 tu peke yake. Sasa huyu anasema ako na pesa. Acha atoe 50k tumuitie sasa. Pesa si shida. Udhani pia pesa ngapi? Matumizi ndio shida. The sawa inaweza kupea hata kan nini? Hatutakosana hata kama ni kaso. Hey, basi twende. Bora tu tuongee na daktari. Bora tu tuongee na daktari. Tukiongea na kutumia na kuwekea na kuwekea na kuwekea. Toma sai weka. Na kuwekea na kuwekea na kuwekea. 0704. Unaka nini? Leta namba tuweke hiyo nini? 0704. Acha ni said. Confirm. Acha uone. Na acha ni sijaenda kwa M-Pesa bado. Acha ingie kwa M-Pesa. Zero 0704 315 459 umesema 100 100k 100 100 acha unaona kani jokes. Wacha niweke pesa. Niweka pin bwana. Wacha uone pesa hizo hizo zinaingia. Hii by the way naitaki hizo kierere. Na wewe ndio kukomesha. Wewe ndio kukomesha. Acha kierere bwana, acha na kierere bwana. Johnson. Eh. Wacha kwanza weka Johnson. Yes, weka yes bwana. Acha mimi usini. Acha ongea. Ndio hiyo. Tande. Tande bwana. Twende sahi. Wacha nimpigie. Twende. Mpigie. Ay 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 ay. Check ya nikusomea. Twende kwanza. Lakini usilibacha kwanza ni time shot. Hiyo jiga. Acha ni time shot.